hatuambii kwamba hatutapata dhoruba. Lakini anaahidi kwamba atakuwa ndani ya mtumbwi hata kama tunasafiri ndani ya bahari wakati wa dhoruba yuko pamoja nasi. Ninapenda wanyama kama nilivyokwisha kusema. Hata mzungumzaji aliyekuwa kizungumzia juu ya kufuga kuku nilikuwa namsikiliza vizuri nikifurahia hayo maumbile na tabia za kuku wanavyokuwa. Sasa jioni ya leo natamani tuweze kujifunza ustahimilivu kupitia kwa familia za wanyama, kupitia kwa wanyama ili tuweze kujifunza zaidi na kuelewa ustahimilivu unaweza ukawa namna gani tukijilinganisha na wanyama. Fungu letu linalotuambia kwamba tujifunze kwa wanyama ni lile linalopatikana katika Ayubu sura ya 12 fungu la 7 na la 8. Neno la Mungu linasema hivi: lakini sasa waulize hao wanyama nao watakufundisha, na nyuni wa angani nao watakuambia, au nena na nchi nayo itakufundisha, na samaki wa baharini nao watakuangazia. Kumbe Mungu ametupatia viumbe sio kwa ajili ya kuwafurahia kama chakula, kama kitoweo, kama cha kufuga au kutazama tu, lakini ni ili tuweze kujifunza mafundisho ambayo Mungu amewekeza kwa wanyama hao. Na wakati huu nataka tujifunze juu ya mnyama anayeitwa ngamia. Ngamia sio mnyama ambaye anafugwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Wapo wachache, na hao wachache wametumika kama vivutio vya utalii. Lakini ngamia huyu naye mzungumzia katika muktadha wa mahali ambapo ngamia wanaishi kwa wingi na ni mnyama ambaye anatambulika kwa kila mmoja. Wakati fulani nilienda kule Ethiopia nilishangaa. Unajua kununua farasi Tanzania ni bei ndogo ni bei kubwa? Kubwa. Lakini likuta farasi, watu wa kawaida wana farasi kule Ethiopia. Ni usafiri ni kama unavyochukua bajaji au bodaboda. Watu wanasafiri na farasi. Magari ya farasi kila mahali ni usafiri. Wanaenda. Ni wengi. Hasa ngamia pia kuna nchi ambazo zina ngamia kwa wingi. Ngamia ni wanyama wa kufugwa. Wanafugwa. Lakini hawaliwi. Hawaliwi. Lakini ni wakufugwa kwa makusudi maalum. Maana sio kila mnyama anayefugwa anapaswa kuliwa. Hata paka anafugwa, si ndio? Na mbwa anafugwa. Lakini si chakula kama neno la Mungu linavyosema. Wapo ngamia wa aina kubwa mbili. Kuna ngamia wenye nundu moja tu. Lakini aina ya pili ya ngamia ni wale wenye nundu mbili kama unavyowaona. Ngamia wengi walioko katika bara la Afrika wana nundu moja. Na wanadamu wanatumia ngamia kama chombo cha usafiri. Japo nimesema wahali ambapo ngamia si wengi, basi ni vivutio vya utalii. Wanaopanda ni wale ambao wanalipa pesa kwa ajili kama ya kufurahisha, kama kujifurahisha. Lakini katika nchi hasa za majangwa, nchi zenye majangwa, ngamia ni mnyama wa muhimu sana anayetumika katika usafiri. Sasa nataka tujifunze juu ya ustahimilivu wa mnyama huu. Labda tunaweza tukapata fundisho fulani katika maisha yetu ya familia. Ngamia, hizi ni habari zinazotueleza kuhusu ngamia. Ngamia wanaweza kuishi bila chakula na maji kwa siku 8 katika eneo la nyuzi joto 42 hadi 50. Yaani joto kabisa. Na akaishi siku 8 bila chakula, bila maji. Na katika kipindi hiki anapoteza 22% ya uzito wa mwili wake. Na japo hata akipoteza 30% bado anaweza kuishi. Ustahimilivu sio wa kawaida. Anaweza kuishi.
Labda niwapatie picha kidogo ya pale ngamia. Sijui kama mnaweza mkaona vizuri anavyoonekana. Kuna maelezo yanavyoeleza maumbile ya ngamia. Unajua Mungu katika ubunifu wake, Mungu ni wa ajabu sana. Haumbi kitu kwa bahati mbaya. Na ndio maana hata katika mafundisho haya tumejaribu kuangalia wanadamu ambao anasema kwamba yeye ameumbwa ni mwanamke, anataka awe mwanamme. Ameumbwa mwanamme, anataka awe mwanamke. Mungu hafanyi makosa anapotuumba kwa maumbile fulani. Ana makusudi katika kila maumbile. Na hivyo Mungu anapomuumba ngamia kuna vitu kama hivi kwa mfano. Ngamia atoi jasho sana. Kwa sababu akitoa jasho sana, si anaishiwa maji na anaishi sana jangwani. Alafu kitu cha pili, hii ngozi yake ina uzito fulani wa manyoya ambao unamfanya asiumie kwa sababu anabeba mizigo. Lakini pia jua kali analopita ndani yake lisimuunguze na kumuumiza ndani. Lakini hili linundu lina mafuta, lina maji. Na kwa hivyo anapokuwa amepungukiwa kama zile 80% tunasema za maji, basi hii ni akiba. Akiba inayotoa maji mwilini na mafuta anapokuwa anapungua kilo na kupungukiwa maji. Lakini pua la ngamia lilivyokaa, limekaa katika mkao ambao Mungu ameumba, kwa sababu katika jangwa anapita katikati ya upepo mkali unaorusha michanga na kadhalika. Basi hizo pua zilivyokaa azidaki hiyo michanga, maana hana mikono ya kusema kwamba ngoja nizuie nifanye hivi. Mungu amemzuilia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Lakini pia hata kwenye kitu kingine ambacho naweza nikakionyesha nikakisema hapa ni kwenye tumbo lake. Pale anapolala, analala kwenye mchanga. Mchanga unaweza kuwa wa baridi sana maeneo ya jangwa au ukawa wa joto sana. Kwa hiyo ngozi yake ya pale kwenye tumbo ni ngumu kabisa, ni imara, ambayo inamzuia katika suruba hizo zote anazopitia. Lakini pia kwenye magoti yake, yale magoti yake yana ngozi imara, nzito, ili kwamba hata anapokuwa akipumzika juu ya mchanga wa moto asiumie wala siathirike. Alafu kuna kitu kinasema hivi kwamba, maelezo mengine yanasema kwamba ana utumbo mpana mkubwa kabisa. Unajua utumbo mpana una kazi ya kusafirisha na kutoa uchafu baada ya chakula kuwa kile ambacho hakikuchukuliwa katika mwili. Lakini ndani ya utumbo mpana pia maji yanaweza yakarudishwa katika mwili, katika ule mzunguko, ili aendelee kufanya kazi katika mwili. Sasa kwa huyu ngamia, maji yanafyonzwa kutoka katika utumbo mpana ili kuendelea kumsaidia. Kwa hiyo utumbo wake ni mkubwa kabisa. Halafu miguu yake ile nyayo zake ni pana, ili anapokanyaga kwenye mchanga basi iweke uyano sawa, asididimie hivyo. Kwa hiyo anakanyaga kwa balance nzuri. Lakini hata miguu yake ina misuri kabisa, misuri kwa ajili ya kutembea. Kwa machache hayo naweza nikasema kuhusu ngamia. Ila pia ustahimilivu wake katika joto. Anakaa hata katika joto la degree 42 hadi 50 anaendelea kuishi, ambapo wanyama wengine wanashindwa kumudu maisha, ila ngamia anaweza. Katika utamaduni wa Kiarabu, ngamia wanawakilisha subira, maana wanawaona katika tabia zao. Ngamia wanawakilisha uvumilivu na ustahimilivu. Wanaweza kubeba mizigo mizito na kutembea maili 25 kwa siku pasipo kulalamika, pasipo kunungunika. Wanyama wana namna yao ya kulalamika, lakini sio ngamia. Ikiwa ngamia yuko tayari kubeba mzigo,
kumbeba bwana wake au kumbeba mtu kwa sababu ni chombo cha usafiri, yeye anashuka chini taratibu mpaka anapiga magoti yake ya mbele na ya nyuma ili mtu aweze kukwea apande asipate shida. Anajua mwanadamu hawezi kupanda tu ngamia juu kabisa, kwa hiyo anapiga magoti ili mzigo uweke vizuri. Ni kazi yake kunyenyua na kunyenyua mwanadamu aliyekaa ngamia, anafanya hivyo, anaijua kazi yake, anaifanya kwa uaminifu. Kwa ngamia nimejifunza mambo makubwa sana katika somo la familia na ustahimilivu, kwamba kuwa mwanafamilia humaanisha utumishi, kutumikia wengine. Yani usilalamike kama mwanafamilia kwamba umetumika zaidi. Katika familia kuna kutumikiana. Bwana Yesu asifiwe. Katika familia kuna kujali. Katika familia kuna ustahimilivu. Na katika familia kuna kujitoa kafara. Sasa tukisema kwamba kuna ustahimilivu, haina maana kwamba mambo ni rahisi. Kuna siku mambo yanakuwa magumu. Kuna makati ambapo unaweza kustahimili kwa machozi. Lakini somo letu la leo nasema hivi, ustahimilivu unalipa. Ustahimilivu una faida kubwa. Kama Mungu angetuonyesha mwisho tangu mwanzo, tungestahimili yale tunayotaka kuyakimbia siku ya leo. Kwa sababu malipo ni manono. Malipo ya ustahimilivu. Kuwa ndani ya mahusiano ni kukubali kuwajibika na kujua kwamba kuna wakati ambapo mambo hayatakuwa mazuri siku zote. Uwe mtoto katika familia, uwe ni mume katika familia, uwe ni mke katika familia. Familia ina mabonde na milima. Familia ina wakati wa jua linalowaka vizuri na kuchipua mimea. Lakini wakati mwingine katika familia kuna baridi kali ya barafu. Kwa hiyo Mungu anatuhitaji tupite katika nyakati zote tunazopitia katika familia, katika ustahimilivu wote. Na kumpenda mtu yoyote ni pamoja na nyakati ngumu pia. Yani watu wapendi wakati wanapovutia tu. Kuna wakati watu wanapendwa wakiwa wanastahili kutupiliwa mbali. Maana Yesu anatuambia hivi, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Yesu alipotupenda tulistahili kupendwa. Niambieni vizuri, Yesu alipotupenda tulistahili kupendwa. Wewe mwenyewe na mimi tukijiangalia, tunastahili adhabu ya kifo ya mwana wa Mungu kwa ajili yetu. Tukijiangalia kweli, tunajiona kwamba tunaweza kumpeleka Kristo msalabani. Lakini hivi ndivyo Mungu ametuthamanisha. Ametuweka katika kiwango cha juu na kutufanya kwamba sisi tusitahili kifo cha mtoto wake. Upendo wa namna gani? Kwa hiyo katika nyakati ngumu katika familia, tukumbuke upendo wa Kristo juu yetu. Na katika upendo huu utuvute kuwapenda wale tunaoishi nao, si kwa sababu wanastahili, ni kwa sababu tu upendo wa Kristo unatubidisha. Ndivyo tu lisoma siku ya kwanza kwamba upendo ndani ya familia haupasi kuwa wa mashariti. Watu hawapasi kupendwa kwa sababu wametenda vizuri. Wanapendwa kwa sababu Kristo anaishi ndani yetu. Na kujitoa kafara na kuwepo nyakati zote kwa ajili ya mtu mwingine ni uzoefu ambao tunapaswa kuishi nao katika familia. Labda tumezungumza juu ya ngamia. Je, kuna wanadamu ambao wanaweza kuwa kielelezo cha ustahimilivu? Ukifungua kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 37. Sura ya 37 hadi sura ya 41.
tunakuta kisa cha Yusufu. Kwa kweli mimi Yusufu ni miongoni mwa watu ambao pia nikiwaangalia wanakuwa mfano wa kielelezo kikubwa cha Ukristo. Yusufu ni kielelezo cha Ukristo katika utoto wake. Yusufu ni kielelezo cha Ukristo katika ujana wake. Yusufu ni kielelezo cha Ukristo katika utu uzima wake na hata katika uzee. Mtu wa namna gani? Tuna watu ambao ni vielelezo kwa kweli, lakini maisha yao yanaonekana wakati mwingine kufifia katika maisha yao ya kiroho. Tunamwona hata baba yake Yakobo ni rafiki wa Mungu. Yakobo Mungu anampenda kama mtoto wake, lakini Yakobo mapito yako hayakuwa marahisi. Ila Yusufu anavyoelezewa utoto hadi utu uzima ni mtu wa pekee sana. Lakini Yakobo hakuwa na maisha rahisi. Yakobo hakuwa na maisha rahisi. Ukiangalia katika fungu la kwanza hadi fungu la nne la sura ya 37 ya kitabu cha Mwanzo, tunaambiwa kwamba Yakobo aliishi katikati ya watoto wenzake, yani ndugu zake, watoto wa Bilha na watoto wa Zilpa wake za baba yake. Yakobo aliishi katika maisha ya mitala. Mitala tunaijua si rahisi. Tena ya wasioelewana kabisa. Maisha ambayo watoto walikuwa wakishuhudia mama zao wakirushiana maneno. Ni familia ambayo baba yao katika madhaifu yake anaonyesha upendeleo. Na Biblia inasema hivi kwamba, ukiangalia fungu la tatu, kwamba Israeli alimpenda Yusufu kuliko wanawe wote. Eti kwa sababu yeye ni mtoto wa uzee wake. Lakini kwa sababu pia kale ka kijana Yusufu kalikuwa kakileta taarifa ya matendo mabaya ya ndugu zake. Bila kujali sababu ya kumpendelea mtoto, ni hatari sana. Upendeleo unaleta chuki. Na huyu Yakobo alijifunza nyumbani vizuri kabisa. Si anajua kwamba katika familia yake, baba yake na mama yake walikuwa wamegawana upendo kwa watoto wao. Kwa hiyo alivyolelewa ndivyo anavyofanya kwa watoto, na yeye anaona kupendelea ni jambo zuri. Lakini Yakobo lilimgharimu. Alipanda chuki katikati ya watoto. Wapendwa, katika familia tuwapende watoto wetu sawa, bila kujali mtoto huyu anafanyaje, kwa sababu upendo wetu kwa watoto wetu si kwa sababu wanaututi, si kwa sababu wanatutendea mazuri, lakini kwa sababu wanastahili kupendwa kama watoto wa Mungu na watoto wetu. Na hivyo Yusufu alikulia katika mazingira haya. Yusufu anaonekana akiishi maisha ambayo anaangaliwa vibaya. Maisha ambayo ni hatarishi anapokuwa miongoni mwa ndugu zake. Maisha ambayo anaishi pasipo malezi ya mama yake, maana mama yake alishafariki. Anapata tu usikivu wa baba yake. Hapakuwa mahali pa kustahimili kirahisi. Lakini najiuliza hivi, Yusufu aliwezaje kushinda jaribu la kutendewa isivyo haki na ndugu zake na kuishi kwa ustahimilivu? Aliwezaje? Inawezekana familia zetu hazijafika kiwango cha Yusufu, cha familia ya Yusufu au familia ya Yakobo. Lakini yapo mambo yanatushinda kuvumilia na kustahimili. Yusufu aliwezaje kujitawala pasipo kumtilia mashaka Mungu wake alipotupwa gerezani pasipo hatia? Au alipokuwa ameuzwa na ndugu zake kwenda ugenini asipokujua, akauzwa pasipo hatia, alipataje nguvu ya kustahimili haya? Yusufu alikuwa na mahusiano ya karibu na Mungu wake, ndio ilikuwa sababu peke yake. Alikuwa na mahusiano ya karibu na Mungu wake.
Ninamuona Yusufu yale mafundisho aliyopata katika nyumba ya baba yake pamoja na udhaifu wake. Baba yake Yakobo anayabeba akienda nayo Misri. Katika nchi ambayo hata kama angeenda kinyume hakuna ambaye angejua ameenda kinyume. Lakini alisimama katika dira ya maadili kama mtoto wa Mungu katika nchi ya ugeni. Unajua ndiyo maana tunazungumza juu ya kuwalea watoto wetu. Tunapowalea watoto wetu hatuwalei ili watu wasimame katika kutufurahisha. Mafanikio ya malezi mazuri ya mtoto ni pale anapoweza kusimama mahali ambapo hakuna anayemuona, hakuna mshiriki anayemuona, hakuna mchungaji, hakuna mzazi, lakini akasimama katika neno alilolijua. Na hivi ndivyo Yusufu anavyoonekana. Yuko katikati ya wapagani, waabudu miungu, watu wasiomjua Mungu Yehova aliyejifunza kwa baba yake, lakini anasimama. Hata anapojaribiwa na mke wa Potifa, anasema nimtende jambo hili baya kiasi gani mbele za Mungu wangu. Hasemi hivi, hamwambii mke wa Potifa kwamba vipi bosi wangu akijua. Maana watoto wetu wana hofu ya kujulikana. Wana Yusufu asemi kwamba vipi ukipata mimba yangu itakuwaje? Watoto wetu wanaogopa ujauzito. Na ndio maana waliokuwa kizungumza hapa walikuwa nasema kwamba ukione meshinda ashindikana mpe vidonge au mpe kondom. Ili tunaogopa matokeo lakini hatuogopi dhambi. Yusufu hakuwa hivi. Na hata katika jaribu la namna hii, Yusufu anatupwa gerezani pasipo makosa, pasipo hatia yoyote. Yusufu anapokuwa gerezani ananishangaza sana. Ninapoangalia katika sura ile ya 40 ya kitabu cha Mwanzo, Yusufu anakuwa mlei anayefanya huduma ya magereza, anakuwa chaplain wa magerezani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, mtu mcha Mungu, haijalishi unamtupa wapi, ustahimilivu wake huondoi. Unamtengenezea mazingira ya kumtumikia Mungu. Ndivyo Yusufu alivyokuwa. Kumtupa gerezani hakukumnyamazisha kumtumikia Mungu wake. Na nimesema kwamba Yusufu alikuwa na mahusiano ya karibu na Mungu wake. Ndio siri pekee. Katika ulimwengu huu ustahimilivu hauwezekani isipokuwa tunapojua kwamba yupo Mungu anayetupitisha katika moto pasipo kuungua, anayetupitisha katika maji pasipo kugarikishwa, anayetupitisha katika changamoto za ulimwengu huu na kutustahimilisha. Zipo faida za kuwa na mahusiano ya kina na Mungu, na nitazitaja kwa haraka ninapokwenda kuhitimisha. Faida ya kuwa na mahusiano na kina na Mungu ni hizi. Jambo la kwanza, mahusiano ya kina na ya Mungu yanakuongoza katika kuchukia dhambi na kujazwa huruma kwa ajili ya mwenye dhambi. Unakuwa na tabia ile ya Mungu, maana Mungu anachukia dhambi lakini anampenda mwenye dhambi. Kwa hiyo unapokuwa na mume asiyeeleweka, unapokuwa na mtoto asiyeeleweka, unapokuwa na mke asiyeeleweka anayekukwaza, basi ujue huyu amelengwa shabaha na shetani, amekuwa mateka na shetani. Ni dhambi ndiyo inayoleta pale. Chukia dhambi lakini ujazwe huruma kwa ajili ya yule mwenye dhambi. Na hili linawezekana tu unapokuwa una muda wa kutosha mbele za Mungu. Ndio maana tumesisitiza katika mikutano hii maombi na usomaji wa neno la Mungu. Unapokuwa katika maombi, ni kweli tunaomba kama familia, ni kweli tunaomba kama mke na mume, tunaomba kama washiriki kanisani, lakini maombi yako mwenyewe na Mungu. Hivi unajua kuna wakati unamwambia Mungu kama rafiki yako, tofauti na vile ambavyo unaweza kumwambia Mungu ukiwa na mume wako, ukiwa na mke wako, ukiwa na watoto wako, ukiwa kanisani, ukiwa na familia.
Kuna wakati ambapo unamwendea Mungu huna la kusema. Unamwambia rafiki yangu, unajua leo nimetekewa, hata maneno ya kukuambia sina, lakini si unaujua moyo wangu. Soma moyo wangu na uniambie kitu, na Mungu anakuambia. Mungu anakuambia. Ukiwa karibu na Mungu, utakuwa na muda wa maombi, muda wa ibada na kusoma neno la Mungu. Na hili itakusaidia kuwa na utulivu wa mawazo na utulivu wa rohoni. Ndicho tunachokiita ustahimilivu. Kama unataka kufanya majaribio, jaribu kuona siku ambayo asubuhi umekaa vizuri na Mungu wako, ukamweleza Mungu kwamba leo siku hii na kukabidhi. Nisaidie kunichagulia cha kuzungumza. Niko tayari unitumie. Nipatie utulivu wa mawazo. Niongoze katika makwazo. Nistahimili. Halafu siku nyingine usiombe, uone tofauti. Utagundua kwamba siku unapojisalimisha kwa Mungu, unapotumia muda na Mungu wako, mambo yanakuwa rahisi. Hayawi rahisi kwa sababu ni mepesi, lakini kwa sababu kuna anayekurahisishia. Mungu anakuwa pamoja nao. Unapokuwa una mahusiano ya kina na Mungu, Mungu anakuwa kiongozi katika yale unayoyatenda. Unajifunza hata kusikia sauti yake. Kuna wakati unapotaka kupiga hatua mahali fulani, Mungu anakuambia njio, usiende. Unaisikia sauti kwa mbali. Ni sauti anayoisikia ni yule ambaye alikuwa na wakati na Mungu, sio mtu yeyote anayesikia. Anakuambia hapa usijibu hivi katika makwazo hayo. Unapofika ofisini, unaweza ukaambiwa jambo kubwa. Unaona kama huwezi kustahimili. Lakini sauti yeye inakwambia tulia. Na unatulia, unakuwa na ustahimilivu. Kuwa na wakati wa na Mungu kunatuletea unyenyekevu. Unajua unyenyekevu sio jambo la kusema kwamba unaweza kwa nalo. Wala huwezi kuigiza. Ninakumbuka kuna somo, kuna lesoni moja tulijifunza juu ya unyenyekevu. Akasema hivi, wakasema hivi, eti kuna siku kulikuwa na mtu mmoja katika kijiji, kama mnakumbuka hicho kisa, alikuwa kijijini. Basi alikuwa mnyenyekevu. Siku hiyo wakaamua kumpongeza kwa unyenyekevu wake. Wangapi wanakumbuka kisa hicho kwenye lesson tulijifunza? Amkumbuki, ngoja niwakumbushe. Basi wakampatia medali, wakamvika hapa kama wanavyopewa wengine medali. Yule mtu alimaliza juma zima anatembea na ile medali kila alikoenda. Anatembea na ile medali. Hasa yule mwandishi wa lesoni anasema hivi, unyenyekevu ni kitu kigumu sana. Kwa sababu unapotambua tu kwamba wewe una unyenyekevu, umeupoteza. Mmenisikia vizuri? Kwamba unapotambua kwamba una unyenyekevu, umeupoteza. Na ndio maana hata tunapowasifia watu, tumuombe Mungu aondoe kiburi ndani yao. Asiwapatie kujikweza, kwa sababu mara unakaposema kwamba mimi ni mtu mnyenyekevu sana, umeshakupoteza. Hauna. Haupo. Unyenyekevu si rahisi. Kuwa na kiburi ni rahisi. Ni rahisi sana, kwa sababu tuna ile asili ya dhambi na shetani anatuambukiza kile kiburi chake. Kuwa na kiburi ni rahisi. Na ukiona wakati wote kunapokuwa na kugombana, ni kwa sababu unyenyekevu umekosekana. Mtu hataki kuwekwa chini, mtu hataki kudharauliwa, mtu anahitaji kuheshimiwa, mtu anataka kutambulika. Unyenyekevu haupo. Lakini wale wanaokuwa na wakati wa kutosha na Mungu wanajifunza unyenyekevu. Maana unyenyekevu uko ndani ya Yesu. Yesu anawapatia hiyo zawadi ya unyenyekevu. Yule aliyenyenyekea hadi mauti ya msalaba ndiye anayewapatia unyenyekevu. Na katika mahusiano ya kina na Mungu, Mungu anakushindia chuki. Anakushindia kiburi. Anakupoza maumivu yanayosababishwa na mahusiano yanayotuzunguka, mahusiano yasiyo mazuri,
mahusiano katika jamii, mahusiano katika familia, mahusiano katika kazi, popote, hata kanisani. Kuna chuki. Chuki zinakuwepo. Lakini Mungu anatushindia yote haya. Anatushindia. Mahusiano ya kina na Mungu yanatupeleka kukaa ndani ya Yesu. Maana Yesu anatuambia, kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye anatuambia kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli. Ndivyo Biblia inavyotuambia. Kwa hiyo tunapokuwa na mahusiano ya kina na Mungu, tunaunganishwa naye ambaye yeye ndiye mzabibu, halafu yeye anatupatia furaha ya kweli. Ndani ya Yesu ni chanzo cha furaha ya kweli. Furaha Yesu anatupatia sababu ya kutabasamu katika ulimwengu huu ambao una sababu nyingi za kutufanya tukunje nyuso. Sababu nyingi za kutufanya tulie. Sababu nyingi za kutufanya tukasirike. Sababu nyingi za kutufanya tunune. Lakini Yesu analeta tabasamu katikati ya zahama. Analeta tabasamu, analeta furaha ya kweli katikati ya changamoto. Tunaweza tukatabasamu. Unajua kama si Yesu, una wewe mwenyewe ni shahidi wa mapito uliyoyapita, uliyoyapitia. Ungecheka tena. Ungetabasamu tena. Ungesalimia mtu tena. Lakini tunasema asante Yesu unayekaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatuwezesha kupita mahali pasipopitika. Biblia inatuambia katika kitabu cha Petro wa kwanza, ndilo fungu langu la mwisho. Petro wa kwanza sura ya 4 na fungu lile la 8. Petro wa kwanza sura ya 4 na fungu la 8. Biblia inasema hivi: zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kufanyaje? Kupendana. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana. Tumezungumza kwamba idara ya huduma za familia inasisitiza mahusiano. Na inaposisitiza mahusiano, kiungo kikubwa cha mahusiano ni upendo. Na familia, zipo familia za aina nyingi. Iko familia unayotoka, familia ya damu. Lakini kuna familia ya watu wa Mungu, ambayo ni kanisa lake. Katika familia hizi, neno la Mungu linatuambia hivi: tuwe na juhudi nyingi. Tena sio juhudi kidogo, juhudi, kwa sababu Mungu anajua kwamba kupendana si jambo rahisi. Kupenda hakutoki ndani yetu. Siku moja kulikuwa kuna mchungaji mmoja aliomba. Hata baadaye nikaenda nikamwambia, hilo ombi lako lilikuwa zuri sana, limenigusa. Mtu mhubiri alikuwa amehubiri juu ya upendo. Akaomba watu wahitimishe kwa kuomba. Yule mchungaji akaomba hivi. Akasema, Mungu wetu, tunakusihi sana utusaidie. Maana sisi hatujajifunza, anasema kawaida asili yetu ni wa binafsi. Hakuna anayefundishwa kuwa mbinafsi. Hatuwafundishi watoto wetu kuwa binafsi, lakini wanazaliwa nao ubinafsi. Kazi yetu tunawafundisha kupenda na kupendwa. Na hivyo Bwana, unaona kabisa kwamba kupenda hakutokani na sisi. Mungu tuhurumie, utufundishe upendo. Ndivyo alivyoomba. Na ni kweli tunajua kabisa tunapotendewa yasiyofaa, mwitikio wa kwanza ni kurejesha yale tuliyotendewa. Mwitikio wa kwanza ni kuchukia. Mwitikio wa kwanza ni kutosalimia. Mwitikio wa kwanza ni kununa. Hata ndani ya nyumba watu wanakaa mwaka hawasemeshani, wiki hawasemeshani. Watu wanaweka wadui ndani ya familia.
Kuna watu, kuna mipaka ndani ya nyumba moja, mipaka ipo. Kwa sababu ni rahisi kuchukia, ni rahisi kulipiza kisasi, lakini sio rahisi kupenda. Kupenda ni Mungu tu anaweza kutufanyia, na ndio maana nimesema kwamba kuduma katika mahusiano na Mungu, kupenda kunawezekana. Na fungu letu linasema hivi, kwa sababu gani? Kwa sababu upendo hustiri wingi wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wanaopendwa sio wasiotenda dhambi, ila wanasitiriwa, maana upendo umejaa. Yaani kwa maana nyingine, katika mkutano huu au kama wewe unanisikiliza, waweza kusahau yale yote ninayosema, niliyokwisha kusema. Lakini ondoka na jambo hili: Bwana niwezeshe kuwapenda wengine. Na unajua kupenda si rahisi. Kupenda ni rahisi kumpenda anayekupenda. Na hili Mungu hatudai sana kuwa nalo, maana Biblia inasema hivi: ukiwapenda wanaokupenda, si hata wa mataifa wanafanya hivyo? Tofauti ya watu wa Mungu ni kuwapenda wale wasiostahili na wale wasiopendeka. Na ukipenda asiyependeka, Mungu anajaza yale yote uliyopungukiwa kutoka kwa yule. Na Mungu anakuwezesha. Jioni hii ya leo, niombe Mungu atusaidie. Atusaidie kutupatia karama hii ambayo si rahisi. Akitupatia upendo ndani yetu, upendo ukachipua vizuri ndani yetu, ustahimilivu unapatikana. Na ustahimilivu unalipa. Amen. Maana Yusufu tumeona alivyostahimili akiwa Misri, tunaona Mungu alivyomlipa. Vipi kama Yusufu angetenda kama alivyochukiwa kwa ndugu zake? Vipi kama Yusufu angelipiza kisasi kwa mke wa Potifa? Vipi Yusufu kama angelipiza kisasi kwa ndugu zake walivyomtendea? Lakini kwa sababu alitenda kwa upendo, Mungu alimwandalia mambo mazuri mbele yake. Rafiki, unaweza hata usifaidi mambo mazuri katika ulimwengu huu, lakini mambo mazuri yanakuja. Mungu ametuandalia uzima wa milele, na hakuna kilicho bora zaidi ya hicho. Niwaalike tuweze kusimama, tuimbe upendo ni furaha. Upendo ni furaha ni wimbo unaimbwa sana na watoto. Lakini sisi si ni watoto wa Mungu? Nataka tuimbe. Nipate kama watu wawili watakao kuja hapa watusaidie katika kuimba. Tuimbe nao. Tuimbe kwa furaha. Na Mungu wetu atatusaidia. Alafu nitamwomba mchungaji Butoke ajiandae aje atuombe, atukabidhi kwa Mungu. Maana haya mambo si rahisi. Yanahitaji neema ya Mungu. Upendo ni furaha. Hapa kumejaa waimbaji.
ni hali ambapo kuna nafasi. Labda ningesema wale ambao wanataka Mungu apatie karama hii, awapatie zawadi hii ya upendo, maana si rahisi. Atupatie upendo ili tuweze kustahimili. Ningesema watoke mbele wamlilie Mungu kwamba Mungu nisaidie hili siliwezi, uniwezeshe. Lakini kwa sababu hatuwezi kutoka mbele katika ombi hili, maana Mungu anaona, unaweza kanyanyua mkono wako juu ukamwambia Yesu nisaidie, na katika ombi hili Mungu atatenda. Amen. Tuombe. Baba Mwenyezi, tunapenda kushukuru sana kwa sababu umekuwa mwema kwetu tangia wakati wa asubuhi mpaka kufikia jioni ya leo. Asante kwa ajili ya hubiri la pekee ambalo umeona vyema utuletee jioni ya leo. Ya kwa kweli ustahimilivu unalipa, na asante kwa ajili ya hubiri hili. Baba Mwenyezi, tunapotafakari habari za wake zetu, habari za ume zetu, habari za watoto wetu, kwa njia moja au nyingine kumekuwa na changamoto. Ni upendo tu na kustahimili ndiko ambako kunaweza kutusaidia katika changamoto zote hizi. Wote tulioko hapa kwa njia moja au nyingine tumekuwa na changamoto hizo na majirani zetu. Kumekuwa na changamoto hizo makanisani. Kumekuwa na changamoto hizo mahali petu pa kazi. Kumekuwa na changamoto katika maisha yetu. Lakini Yesu, tunapotafakari habari za kisa cha Yusufu, Baba, mioyo yetu inainuliwa. Tunapotafakari habari za kifo chako msalabani, ulivyostahimili na hatimaye ukatukomboa, Kristo, tuna kila sababu ya kulihimidi na kulisifu jina lako. Sasa mtumishi wako ameweka wazi ya kwamba hii ni neema yako tu. Kwa uwezo wetu na kwa hekima yetu hatuwezi. Na wengi tumeumia kwa sababu ya kushindwa kustahimili. Na jioni ya leo tunanyenyekea chini ya mkono wako hodari. Tunanyenyekea chini ya msalaba wako wa Kalvari. Baba, tunapoendelea kuwepo katika maisha haya, tupatie karama hii ya ustahimilivu. Baba, tunapoendelea kukutumikia, tupatie karama hii ya ustahimilivu. Tunapoendelea kusaidiana na wake zetu, na waume zetu, na watoto wetu, Baba, kwa neema yako tusaidie, utupatie karama hii. Kwa sababu kazi yako itasonga mbele bila kutupatia karama hii. Kwa sababu familia zetu hazitafanikiwa bila kutupatia karama hii. Jioni ya leo tunapofikia mwisho wa vipindi hivi, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Baba yetu. Na sisi ni watoto wako. Utatupatia karama hii. Kuanzia hivi sasa, idumu kwa sehemu ya maisha yetu. Tunapoendelea kutumikia mpaka utakapoingia makao ya milele, ni katika jina lake Yesu. Amina.